They call me Director C, Rich Cash X. Majina yote mwanangu. Siri kubwa ya mafanikio na maendeleo ni mwanaume kuwa na mwanamke mmoja. Mwanamke mwenye kujituma, bidii na mwanamke ambaye anakushauri maendeleo. Basi kuwa na mwanamke mmoja huongeza chachu ya maendeleo, haswa swala zima la kiuchumi. Tunawatakia msimu mzuri wa Valentine's Day kwa wote wapenda nao. Unajua Valentine inaweza ikawa baba, unampenda baba, unampenda mama, unampenda mtoto wako. Mtu yote ambaye ni karibia yako, ambaye anakusaidia katika njia moja au nyingine katika kutafuta maendeleo na katika kukupa furaha. Basi hiyo ni message yangu kubwa msimu huu wa Valentine. Happy Valentine, it's your boy Director C. They already know who am I. I'm out.